ambapo naibu wa kamishna wa eneo la Pokot Kusini David Kibet ameelezea kuwa tatizo la ukosefu wa usalama maeneo ya Kamologon, Kapshen na maeneo yanayo pakana na kaunti jirani ya Elgeyo Marakwet limechangiwa na hali duni ya miundo msingi ya mawasiliano na barabara mbovu. Kamishna huyo ameomba kampuni za mawasiliano kufanya hima na kujenga mitambo ya kuwawezesha wakazi kuwezesha usambazaji wa mawimbi kwa haraka kuwezesha mawasiliano eneo hilo. Sababu sehemu ya Kamologon, kama mnavyojua, ni sehemu ya nyanda ya juu sana na hakuna communication, hakuna network yoyote huko. So ni baadhi ya wito ambao tumetoa na tunashukuru serikali inashughulikia kuhakikisha kwamba hizo mashirika zimeletwa pande hii kuweka boosters. Tunashukuru pia serikali ya kaunti, tulipendekeza waweke security roads na tayari kuna barabara imefunguliwa ya kwenda kwa hiyo kichaka ya Kamologon ambayo inasapitisha magari ya maofisa wa serikali wa usalama. Kwa mambo ya usalama tuko na shida kwa mipaka zetu za central Pokot na upande wa Elgeyo Marakwet, na kwa sahi tumeketi chini kama MCS na viongozi ya pande zote mbili, na tumesema waje tuanze mkutano kwa upande hiyo, tuhusishe raia ya upande wa Elgeyo Marakwet na raia wa upande wa West Pokot wasumuse wenyewe, tuone shida iko wapi. Mazungumzia maneno kadha wa kadha ya kuhusiana na maneno ya amani. Tunajua tuko na changamoto katika sehemu zetu za mpakani, na sisi tunajaribu kufanya ile inaitwa peace building. Tunaweza kufanya maneno ya kuunganisha wananchi wetu.